ni ya haki. Atujuti kwamba Ken ameenda kwa sababu Ken hajaenda kama mwizi. Ken ameenda kupigania haki ya Wakenya. Na Ken ni mmoja wale waliosimama wakasema injustice to one is injustice to all. Kunyimwa haki kwa mmoja ni kunyimwa haki kwa wote. Na Ken alikutana na mtutu wa bunduki tarehe 23 na ni kati ya wale waliojitokeza bila lungu, bila panga, bila bunduki. Ken alitembea, hata hakuwa amebeba bango kwa sababu mabango yalikuwa yamebebwa na marafiki wachache. Lakini Ken alipofika pale mbunge ya kitaifa akapigwa risasi. Tuasikia uchungu, lakini hatujutii kama familia kwa sababu alianga dunia akipigania haki yake mwenyewe ambayo hajaipata, haki ya kizazi chake na cha wazazi wake. Inchi yetu ni inchi bora, iko na vya kutosha vya kila mwananchi, lakini wachache ndio wanaofaidika. Uongozi bora umefanya inchi iziweze kuona kesho yake. Tuaishi kwa kupewa uongo, tuaishi kwa kudhurumiwa, tuaishi kwa wakulima kunyanyazwa. Watatumia mtutu wa bunduki, watatumia vyombo vya dola, ama watatumia wanajeshi na askari. Nanyi askari mnaotumika, nataka kuwasihi hivi, nyinyi mumetoka kwa familia. Hawezi jiuliza wakati umeenda kuua wengine town, wazazi wako, ndugu zako ni nani anawalinda? Na kwa sababu wale unaenda kuua hawana hatia, hawana bunduki, wanasema waizi waache kuiba. Askari, na hiari siku moja mtakubali kuacha kwenda kupiga wale wanao tetea haki. Kwa sababu inchi hii haina haki. Kiongozi tuliyemchagua miaka 2 iliyopita amekuwa ni wa uongo, anajulikana, si ni kweli? Na wanahabari Linus Kaikai, Joe Ageo na Lafti Matabu walienda pale ikulu ya Nairobi kumwelezea bwana rais, unavaa ujijue wewe ni nani. Na wakamsihi kumuuliza, unajua ni nini hawa vijana wanataka ama wanaandamana kwa nini? Haukujibu maswali yale, na hata kwa sasa inaonekana hauna jibu. Baadaye vijana walipotokea kuandamana, wakora wakatumwa wakuje wapore mali ya wananchi ili isemekane ni vijana wale wanaandamana bila chochote cha kujikinga, ili maandamano ifurugwe na isitizwe. Huenda ikasitishwa, lakini ujue ghadhabu ya wananchi haijatisitishwa. Bwana, tumetoka viwandani na hii kikosi mnaona hapa. Kena alikuwa mwenzetu bwana, na hiyo siku bwana Kena alikuwa anatetea taifa, sisi tunambiga up, si ndio? Bwana, na mimi naomba tu maboi hapa kwa rais na kwa roti ya Ken bwana, tutulie, program run fit, si ndio? Eh bwana, wametupatia ruhusa, tutaona bwana, si ndio? Tutamzika, si ndio? Lazima tumbebe bwana. Alafu kwa upande wa familia bwana, niga bwana, wewe ndio umebaki kama first born na bado last born. Niga bwana, mimi nataka kuomba tu bwana, ujipige tu moyo bwana. Niga kamu. Muridi kamu. Kamu muridi. Niga kamu.
Bana bana jo niga bana ndo mbaki ka first born kwa hii familia bana. Sasa mimi naweza omba bana wasi wa familia bana wenye wako huko nyumbani. Bana, bana mnafahamu mnamwangalia, si ndio? Na pia si mandugu bana tuko huko mbana. Bana tunafuata tunamwangalia. Alafu niga mimi naweza kuomba bana make mama proud, si ndio? Make father proud, si ndio? Bana unaweza badilisha, si ndio? Wewe tunakutambua, wewe jipe moyo, si ndio? Moral bana. Na makoma muri wote umetoka mtaani jo. Shukran bana. Kwa hiyo effort bana tumekuwa, si ndio? Na ni adiketwa na githungu no ni kihuthu. He made a perfect gentleman, compassionate and kind with more love you could ever wish to find. He gave my darling son a heart of solid gold. He gave me wonderful memories only my heart can hold. He was someone I would talk to that no one can replace. He was someone I could laugh with till tears ran down my face. Next time we meet, it will be at heaven's door. When I see the studying there, I won't cry anymore. I will put my arms around you and hug you. The pieces of my broken heart will fall back into place. Rest in peace, my son. Dear bro, you are the best, not the easiest, but definitely the coolest. I love you and I will always obey your name. Rest eternally, please, bro. Tutaonana baadaye. Tribute from dad, that is our brother Mwangi. Thank you all for coming out today to celebrate and honor the memory of our son Kenneth Jero Mwangi. It is difficult for me to explain just how much meant to me, and I don't think I do be able to put into words, even if I wanted to. I do know that I miss you more than anything, and I will remember you for the rest of my life. He was the best son someone could ask for. He was jovial, calm, patient, and above all, generous. Rest in peace. Arafu inyui mweko mweno sio mwena kumekoro maruga meza nako ugo tondu ite ne nyingi. Uti kananga geteke gekoro. Na aleme nako ugumuro etena gete oke ahe mere ya imweno olea. Tafadhali. Pita pita tu. And especially the members of the family, you can go there. And my family no madibari. Ye kwambata na nye jodere. Yekai morongaro angoro siare wajito. No mother ni mother mono wengai mwene hinya wonde. Na kuruka oriage na unyuage. Ido isio we hariri na isio ido isio we ha. Sasa kwa sababu najua mna uchungu wa Mungu mwene na ndatongete na uhoro wa Ngai. Tuingereza ni wa speeches. Tuingereza ni wa hete iria arena sio. Akemange manene kulimo. Na ningai na riri ogwo nogwo mondo atariye wari gitonga na waciarire muno na thamakwa agicoka akiuga atiri ngwika u tukurwamite rogwo tukuthomera thaburi 90 thaburi 90 kana mugayania wa indo cianyu agikimera atiri kwa
hayo, lakini imebidi tukubali hao vijana waweze kujieleza. Ni mara karu ndi kwenda kwa jimi ya jimingi hako pandeyo any father wakanza la Catholic akuraga na agatua taibua ninge agatengera tareke. You left us with nothing to say. Ulituacha hata kabla hujatuambia bye. I remember the day we celebrated your birthday. It was so good and well. Ulitubai everything we needed on your birthday. That day nakumbuka tukikesha kwa nyumba yako, tukiosi wote marafiki zako, tukishindwa hadi kutembea. I can't imagine you have left us with nothing to say. Sijui hadi tutakuwa tuna made na nani wala ibesti. Umetuacha na kila, hakuna kitu tunaweza ambia hadi marafiki wa huko area. Tunashindwa hadi ya kuambia. By the besti, jua tu si marafiki zako zote. We used to love you and we always love you. Na utakuwa always in our heart. Na tutawai kusahau. Umetuprotect. Ulikufaka a hero. Na tunakurespect sana. Umetukufia. Ulienda kufight juu yetu. Na tunakupenda tu sana. But jua tu umetuacha bila kitu ya kusema tu. Lakini tunakupenda. Rest in peace, base.